Yes, bwana, klabu ya Pyramid kutokea huko nchini Misri yenyewe imetangaza dau ambalo kama kuna timu inamhitaji mchezaji wao Fisto Kalala Mayele, basi kiasi ambacho Pyramid imetangaza ni hiki hapa. Lakini pia jambo kubwa ni kukumbusha, kama wewe ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi na haujabonyeza hayo maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, basi fanya kama unaenda kubonyeza maneno hayo. Kwa kufanya hivyo, utakuwa mwanafamilia wetu wa kwanza kujipatia taarifa zetu zote mpya za kimichezo tunazokuwekea wewe kupitia chaneli hii ya Sihala Online TV. Yes, tulisikia taarifa mbalimbali ya Simba ikihusishwa kuhitaji saini ya mchezaji huyo Fisto Kalala Mayele, ambaye alishayokwisha pita kwenye ligi hapa nchini kwetu Tanzania, ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, kutoka kwenye viunga vya Wanajangwani, yani timu ya Yanga Sports Club. Baada ya kufanya vizuri sana kwenye timu ya Yanga Sports Club, hatimaye timu ya Pyramid iliweza kumuona mchezaji huyu na kuweza kumsajili akiondoka kupitia timu hiyo ya Yanga Sports Club. Baada ya mchezaji huyo kuweza kusajiliwa kwenye timu ya Pyramid ya huko nchini Misri, mambo yamekuwa sio mazuri kwa upande wake. Cha kwanza, amekuwa ana ufinyu wa namba katika kikosi cha kwanza. Licha ya kuwa na ufinyu wa namba, hata kiwango chake kinaonekana kushuka, na kutokana na sakata hilo hapo, mchezaji huyo aliweza kuiomba timu yake hiyo ya Pyramid iweze kuvunja naye mkataba ili aweze kuondoka kwenye timu hiyo ya Pyramid na akatafute changamoto kwenye timu nyingine hapa barani Afrika. Na baada ya mchezaji huyo kuanza kuonyesha dalili za kuhitaji kuondoka kwenye timu hiyo ya Pyramid, timu ya Simba Sports Club ambayo kwa sasa hivi inasumbuliwa na safu nzima ya ushambuliaji, licha ya kusajili wachezaji mbalimbali katika dirisha dogo la usajili kama vile Fred Cobrani pamoja na Pa Omar Jobu, lakini safu yao ya ushambuliaji bado imekuwa ni ya kusuasua. Sasa hawa waliweza kujitokeza na kuhitaji kumtaka mchezaji huyo Fisto Kalala Mayele aweze kujiunga na timu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi ili aweze kuongeza nguvu katika safu nzima ya ushambuliaji kikosi hicho cha Simba Sports Club. Na hata katika ile mechi ya ya pili ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye hatua ya robo fainali, mchezaji huyo Fisto Kalala Mayele alionekana kwenye hoteli ambayo walifikia timu ya Wekundu wa Msimbazi huko nchini Misri, na akapiga stori mbili tatu kuhusiana na mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya timu ya Al Ahly. Sasa kulingana na mchezaji huyo kuonekana katika viunga vya hoteli vya timu ya Wekundu wa Msimbazi, hapa ni moja kwa moja kwamba kuna uwezekano katika mazungumzo yao wamegusia pia swala la kwake yeye la kujiunga na timu hiyo ya Simba Sports Club. Sasa klabu ya Pyramid inayoshiriki ligi kuu ya huko nchini Misri yenyewe ili jambo au kutaka kulifumbia macho ama kutaka lipite hivi hivi mapema, baada ya kuona mchezaji huyo ana dalili kama zote za kuondoka katika timu hiyo na kuhitaji kujiunga na timu ya Wekundu wa Msimbazi. Klabu hiyo ya Pyramid yenyewe imetoa taarifa kwa klabu ya Simba Sports Club kwamba kama wanamhitaji mchezaji huyo, mshambuliaji huyo machachari Fisto Kalala Mayele, basi inabidi timu ya Simba iweze kulipa dola za Kimarekani 800,000 ambayo ni sawa na bilioni 2.06 kwa pesa zetu za Kitanzania, ili kuweza kuvunja mkataba wa mchezaji huyo Fisto Kalala Mayele ambaye aliusaini kwenye timu hiyo ya Pyramid pindi alipojiunga. Wote tunafahamu mkataba wa mchezaji huyo Fisto Kalala Mayele ni mrefu, na tangu ajiunge na timu hiyo ya Pyramid hata misimu miwili hajamaliza. Kwa hiyo Simba kama wanamhitaji mchezaji huyo hapa Fisto Kalala Mayele aweze kujiunga nao, inabidi timu ya Simba Sports Club wao waweze kutoa pesa takribani bilioni 2.06. Na klabu ya Pyramid imesema Mayele bado anahitaji naye kuendelea kubaki kwenye klabu ya Pyramid japo ana ufinyu wa namba kwenye kikosi hicho hapo. Sasa stori kubwa sio mchezaji Fisto Kalala Mayele kuondoka kwenye timu hiyo ya Pyramid na kujiunga na Wekundu wa Msimbazi. Hapa stori kubwa ni kuhusiana na dau ambalo timu hiyo ya Pyramid imeweza kulitaja ili kuweza kuvunja mkataba na mchezaji huyo Fisto Kalala Mayele. Dau la kiasi cha dola za Kimarekani 800,000 ambayo ni sawasawa na bilioni 2.06 kwa pesa zetu za Kitanzania, sio poa. Yaani hapa kwa timu zetu hizi kubwa, nikizungumzia timu kama ya Simba, hapa imekwisha sajili hata wachezaji wanne kwa pesa hii hapa bilioni 2.06. Sasa sidhani kama Simba Sports Club wenyewe hao watakuwa na uwezo wa kuenda kuvunja mkataba na timu ya Pyramid ili waweze kuipata saini ya mchezaji huyo hapo. Sasa nawaachia wana Simba, vipi mfuko wao unaruhusu kutia hizo hela ili kuweza kupata saini ya mchezaji huyo Fisto Kalala Mayele? Njoo tuchati kwenye comment utuambie mtazamo wako, lakini pia usisahau kulike, kushare na kubonyeza hayo maneno mekundu yaloandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo, utakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zetu zote mpya za kimichezo tunazokuwekea wewe kupitia chaneli hii ya Sihala Online TV.